Bana, uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa Uchambuzi TV, ni kukaribishe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Uchambuzi TV. Basi hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, lakini itakuwa ni vyema zaidi ukituambia unatutazama kutokea wapi. Litakuwa ni jambo zuri kweli kweli. Tukumbuke kwamba hivi sasa linaelekea dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa mwezi Disemba, na Simba Sports Club wanasema ya kwamba wana jambo lao kubwa sana kuhusiana na usajili wa mwezi Disemba, huku wakisema ya kwamba wanataka kuhakikisha wanafanya vizuri kweli kweli kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na Simba mpaka hivi sasa inahitaji kupata mshambuliaji mahiri kweli kweli, na hilo swala limeweza kufanywa kazi, na tunaambiwa mpaka hivi sasa wamekwisha kumaliza kabisa mawasiliano ama makubaliano na mchezaji wa zamani wa klabu ya Vipers United kutokea nchini Uganda. Hapa tunamzungumzia mchezaji Cesar Lobby Manzoki, ambaye kwa hivi sasa alikuwa anacheza moja ya klabu kubwa nchini China, lakini tunaambiwa ya kwamba mchezaji huyo amekwisha kufanya mazungumzo mpaka mwisho juu ya uhamisho wake kuelekea kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tunaweza tukasema ya kwamba litakuwa ni bonge la usajili ambalo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wamelifanya mara baada ya dili hilo kuweza kutiki. Tukumbuke kwamba mpaka hivi sasa Simba inategemea mshambuliaji mahiri mmoja tu ambaye ni Moses Firi, pia ni ingizo jipya la msimu huu, lakini kwa ujio wa Cesar Lobby Manzoki utakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kwa sababu Manzoki tunamjua kwamba ni moja ya wachezaji wazuri waliokuwa wakiwindwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu mpaka hivi sasa. Lakini dili hilo linaelekea kukamilika mara baada ya kufanya makubaliano kadhaa ili kuhakikisha basi mchezaji huyo anaweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huu unaweza ukawa ni bonge la usajili ambalo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wamelifanya kwenye dirisha dogo la usajili la mwezi Disemba. Bana, hii ni Uchambuzi TV. Kama bado hujaungana nasi, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana. Endelea kusalia nasi Uchambuzi TV kwa habari mbalimbali za uhakika za michezo pamoja na burudani.